Leo imebainika wazi kwamba ni handisheki chama cha ODM kikiingia serikalini na kumaliza nguvu pande wa upinzani. Hii ni baada ya uteuzi wa mawaziri wanne kutoka chama hicho, ikiwa ni ishara kuwa Raila Odinga ameamua kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Je, kunani mwaka 2027 walioteuliwa watakuwa na mchango upi? Huyo hapa ni Kevin Mutai kutoka Mombasa na tathmini ya kina. Matunda ya uwiano baina ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga na Rais William Ruto yameonekana leo baada ya mawaziri wanne wa chama cha ODM kuteuliwa kuingia serikalini. Hao ni mwenyekiti wa chama hicho Wycliffe Oparanya, naibu wake Hassan Joho, kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi na mbunge mteule John Mbadi. Mazungumzo ya Ruto na Odinga yalifanyika licha pingamizi kutoka kwa baadhi ya wandani wa Kenya Kwanza, akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua. Mimi wasiniingilie, mimi nafanya kazi yangu. Hao watu walinichagua kaniambia kazi yako ni kulinda na kumchunga William Ruto. Na ukiona mtu anataka kuharibu serikali yake unakataa. Ni uteuzi ambao umeonekana kumeza upande wa upinzani na kuacha mrengo wa Azimio na majeraha si haba. Utakosa sauti za vigogo na hata kutoa taswira tofauti kabisa licha ya cheche kali zilizosheheni wakati wa kampeni, baadhi ya wateuzi wakimkashifu Rais Ruto vikali. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu mwongo mfisadi kama William Samoei Ruto. You cannot say that the sword is not here to cut the mboga. This country cannot go back to dictatorship. We cannot allow you. Itakumbukwa kwamba Odinga kwa mara ya kwanza alijiunga na serikali mwaka 2008 na kushirikiana na aliyekuwa rais Mwai Kibaki, kisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2018, na kisha amepenya kwa Rais William Ruto. Ni karata gani hii ya Raila? You know how hard it is to drive your boss. Today I've been driving my boss. I have been so careful. Joho ni mwanasiasa tajika ukanda wa pwani, uteuzi wake ukitarajiwa kuwa na mshiko mkubwa katika azma ya Rais Ruto ya mwaka 2027. Viongozi pamoja na wakazi tayari wamejitokeza kusherehekea uteuzi wake, wakimtaja kama kiongozi mchapakazi. Sisi kama wapwani tunasema ni shukrani sana Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kuunga mkono. Najua kazi yake ataipiga vizuri mwanzo, kwa sababu Mombasa wajua very well kuhusu mambo bahari. Memchagua kiongozi wetu rais, mwache tuongoze, hakuna mwingine. Kilichosalia sasa ni msasa bungeni. Je, hatma ya vyama tanzu ndani ya Azimio itakuwaje? Kevin Mutai, NTV, Kira County ya Mombasa.